Oh yes. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, kwa nini unateseka na magumu mpaka leo? Tega sikio sasa nikueleze. Mtumishi alipakwa mafuta ya kinabii nchini Uganda, ambaye amejaa upako wa uponyaji na magonjwa sugu, na kuteswa na nguvu za giza, na kutoa unabii kwa watu mbalimbali kitaifa na kimataifa. Anakukaribisha wewe uliyeteswa na roho chafu. Njoo ufunguliwe. Ni nabii wa ishara Tanzania kwa agano la damu la ukombozi. Sasa yuko Dar es Salaam. Mamia watu wameponywa, kupata kazi, wamenuka kiuchumi, wameponywa utasa, wameoa na kuolewa, na wengine wamepata watoto baada ya kutabiriwa mambo makuu bure kabisa. Haya sasa unangoja nini? Jiunge na maelfu ya watu wanaokimbilia kwa nabii ili upokee muujiza wako. Ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana katika lango la baraka Mbezi kwa Hakimu. Jinsi ya kufika: Johadi Mbezi mwisho, kisha panda da